mpaka South, bunge la wananchi, ni kwamba ajaribu kuangalia maisha ya Wakenya, sababu ulipochaguliwa ulisema ya kwamba utatetea wananchi na kubadilisha maisha, lakini hakuna kitu ambacho umefanya. Kila ambacho umefanya ni kukandamisha maisha ya Mkenya. Ukaanza kusema ya kwamba mambo ya shule, mambo ya kuchenga. Utawezaje kuchengea mtu nyumba akiwa na njaa? Hizo nyumba mtu anafanya kazi Nairobi, umeenda kuchenga nyumba mashinani, huyo mtu atalitaya niende kuishi hiyo nyumba, ama utampea nyumba hapa achukue watoto waende kuishi huko? Kwa hivyo kila ambacho tunasema ya kwamba angalia maisha ya wananchi, na miaka mitano itaisha, hata kama ni miaka kumi itaisha. Kila ambacho tunataka, kile ulichotuahidi ukasema utaangalia maisha yetu, ukasema mama mboga, hakuna suri mama mboga, ukasema vijana, kwani vijana walisha? Serikali yenyewe ina wazee, hakuna kijana huko. Sasa tujui wale walikuwa na maanisha ni wazee, walikuwa naita vijana ama nani? Ukaanza kusema mambo ya hasara. Wewe mwenyewe si hasara, ulikuwa serikali ya Moi, ukakuwa serikali ya Kibaki, ndio huyu mkakuwa na Uhuru, sasa hivi uko kwa urais. Sasa unaanza kutuambia wewe ni hasara. Wewe si hasara. Tunajua ni china lenye ulitumia likufikishe kama ngazi, lakini chenye tunakuambia kile ulichokiahidi hadi ni deni. Kila ambacho uliahidi ukitimize, maana sisi wa Kenya tunakungojea. Asanteni.